Tanguliza bada tanguliza do good. Kama celebs zako basi usido like this. Wengi wanashinda wanakimbilia police. Kama jeshi napeleka mchaka kwenye mwanga, tumateka kwenye mwanga na wasoka takabisha na mcheka bindo ze. Sete kabisa na easy labor say mina chef game is fake fame, mina peep game ndo maana meka inazidi kata mina maintain. Mambo bang bang kama Wu-Tang, nafungua milango wengine gikata ni juma hand. Mina dream mina touch, tricky zangu ngumu hata kuside. Truck inavuga kagamza garage, lata kiisha na giu kama back. Hold up, wait a minute. Wait a minute, you let mkali wa flow. Amesha timba so mechana, wait a minute, rhyme. Yeah, Zimo, sit back and relax, enjoy the rhymes. Take, yeah. Check it out, son. Live your life like this. Rule number moja yangu ni kuishi to peace. Naishi maisha yangu bila mtu complete. Staki kabisa kuentertain to shit. Skurupuki kama kitu sikijui. Nasi roll tu na mtu ambaye kili azikui. Na nikikima pina na menishi misijui. Kwa sura sikudanganya. Naweza kaje kuwa chui chini ya maji kama taa. Nikibuka wakizi dukani kofa. Nana naweza kucheza BTE like this. Alegeze nacheza lini wake like this. Kipiti toro maniga tusake chochoro. Oya nana najua tomorrow kuna bate mbele. Toro straka mana weza back. Nakasweza baka kikisha mabaka ya back. Kakijua mean the best. Mean the G to the G to the E to the N to the U to the I to the S A Y. All the way from Tanzania, East Africa. Zay, I'm out. Yeah, moja kati ya interviews ambazo wasanii wanaochipukia huwa wanazisikiliza sana mara nyingi ni interview ya AY mzee wa commercial, rapper ambaye alikuwa ni rapper na atabakia kuwa rapper na anafanya muziki katika yango tofauti kwa muda mrefu sana, na sasa hivi tunamzungumzia kama mmoja miongoni mwa vijana ambao wanawekeza katika nchi yetu Tanzania, from East Coast of Dar es Salaam. Safi sana kwa wote ambao wanasikiliza show, pia iko mzuka sana. Brother, karibu sana tu, ni kitambo. Yeah, kabisa, nashukuru. Yeah, kweli. Hapa nyumbani unajua. Yeah, kweli. Yeah. Na watu wangependa kufahamu kwa sababu unajua mwaka jana ulikuwa ni mwaka fulani hivi busy sana kwenye muziki. Yeah. Ulikwendaje kwako, ulimalizika vipi, mishemishe ziliendaje, January nao ni vipi? Yeah, mwaka jana nilijaribu kwa bless watu kwa kutoa Zego remix pamoja na Diamond Platnumz. Yeah. Na ni wimbo ambao umehit mwaka mzima na bado huko kwenye airwaves mpaka leo na inaendelea kuzunguka na haina dalili hata kuchoka. Unajua? Yeah, lakini katikati hapa nikawa blessed tu kwa kuwastukiza wimbo ambao sikutoa za official, but nilitoa wimbo ambao hata sikufanya hata interviews kwenye radio nini, nikasema ngoja niutoe online. El Chapo. Yeah, ambao ndio nimejaribu kuamsha kidogo. Yeah, lakini nikasema kwanza ilikuwa tangu June mpaka December katikati ile siku katika tarehe 15 nilikuwa na spend sana studio kwa ajili ya kutengeneza kazi zangu za mwaka 2017. Kwa hiyo ninapoongea kwa 2017 maana yake nina kazi kuanzia January mpaka December. Kwa hiyo kuna bumper to bumper, yani January to December, brother. Makombola maangamizi yote yako standby, unabonyeza button inaenda hewani. Ukiona melipua unabonyeza button inaenda hewani. Umetisha sana. Kwa kazi ziko za kutosha. Sasa hivi na relax, sasa hivi ni muda tu kama kukusanya ideas zingine na kushoot videos. Yeah. Wajua vijana wengi wamekuwa wanakuchukulia sijui ni kuiteje, lakini ni mentor by the way, kwa maana kwamba tumekuona umetengeneza njia nyingi sana kwa artists ambao walikuja nyuma yako. Yeah. Umewapa connection watu kama kina Diamond Platnumz, Ommy Dimpoz ngoma yake na J Martin, na wengine wengi. Na kuna kazi zingine hata yani ni mimi moyo wangu napenda huo hivyo tu. Napenda kushare na watu vitu. So now kuna potential sehemu sitaki kuleta ubinafsi, unaelewa? Yeah. Na kuna wengine hivyo ni ambao wanafahamika, lakini ni wengi sana nimekuwa behind the scene kwenye shughuli zao na zinafanikiwa. Yeah. Kwa hiyo sasa hivi kuna baadhi ya watu walisema AY ni kama Puff Daddy wa Bongo. Hii nickname inakufaa kweli? P Diddy wa Bongo, kwa maana ya jinsi ambavyo umetengeneza career za watu. Sipendagi mtu anifanisha na mtu mwingine. Kwa nini? AY tu. AY ni ambwene. Kwa hiyo mimi sifanyi kwa sababu Puff Daddy anafanya, ingawa mimi niko inspired sana na Dr. Dre. Ukimwangalia Dre ni mtu ambaye ametengenezea watu wengi sana connections pia. Kwa hiyo mara nyingi naangalia the way Dre anavyofanya. Nice. Kwa hiyo ingawa sasa mimi ngasi wa producer, lakini kuwafungulia watu njia zingine. Yeah, nice. Ulitoa moyoni mwaka baby. Long distance relationship inakuaje hiyo? Hamna long time. Hakuna nani. Ipo. Miaka tangu 2007. Tunakutana mara kwa mara. Yeah. Inaenda poa kweli. Yeah, kabisa.
Unajua in short ni kuwa we are happy, unajua kama tunafuraha na kila mtu anampenda mwenzake. So ni kitu kizuri zaidi kwa sababu hamna kitu kizuri kama ukimjengea imani mwenzako. Unajua na yeye pia kuamini, na pia kingine ni kuwa tunaonana mara kwa mara. Umbali sio tatizo. Umbali sio wapi mbali. Hapo tu wana wapi. Ukipenda ninavyokuona tu hapo. Si hapa tu. Mapenzi bana. Bwana sasa unapenda kumfananisha na Shade wakati unasema upende kwa wewe upende kujifananisha na mtu mwingine. Mimi namfananisha katika kona nyingine kabisa. Unajua ni mtu ambaye nimekaa naye muda mrefu. So yeye mwenyewe mwoga na mtania anamwambia wewe mwenyewe unampenda Shade kwa sababu mbona mimi nampendaga tu Shade unaona. No, the way anazidi kukua nahisi kama nazidi kufanya naye sijui kuna kitu gani. Au marafiki sana. No hawafahamiani. Lakini ni pia ni mmoja wa watu ambao wanapenda muziki wa Shade sana. Na sometimes ni kwa unavomweka Shade pia unampresent yeye mwenyewe kwa njia moja na nyingine. Kwa hiyo kuna kodi zinachezewaga pale. Watu wanakuwa washindwa kuzielewa. Utaki kuposti mapicha hivyo kwa ukiweka pale unakuwa umemaliza. Anapita denge. Okay, turudi kwenye issue nyingine katika muziki. Umeposti issue ya maproducer na ni muda si mrefu nimeona Mwana Gangster ataonekana kwenye E-News baadaye. Unazungumzia hiyo issue yako. Swala la malipo kwa maproducer. Wewe unaona ni sahihi kwa ingaje ni makubaliano hata katika convo ambazo nimeziona kwenye mitandao unasema ni makubaliano kati ya msanii na producer. Like swala la malipo. Lakini wewe kiuzoefu msanii unaenda kwa producer, mna rekodi ngoma kishikaji labda au rekodi kazi kishikaji. Wewe hujaifanya hivyo? So sipingia booth kama sijakulipa. Sawa, mimi nadhani kwa hiyo kama ni producer na ruhusa artist aingie booth kabla hajalipwa alafu baada hapo akalalamike, hiyo ni kosa lake binafsi. Huyo ni AY. Yaani ni sawa mimi nikubali kuperform au promoter anazuru mimi nitalalamika nini? Sawa. Swala la kurekodi bure wewe halipo kabisa. Si record bure. Nadhani kuna umeme, kuna muda wa mtu, kuna skills za mtu, unaelewa? Okay. Na kuna wasanii ambao baadhi wanafanya hivyo, wanasema kwamba nasaidia kupromote studio yako, lakini unamsikia baadaye mara nyingi ni kwa producer anaweza akakwambia samani kidogo kwa kukatisha, lakini mara nyingi ni kwa producer anaweza akakwambia bana nakupa track moja. Hata kuna director mwingine mkubwa tu ameshanipatia kazi video ya bure. Yeye sio mimi naenda kumuomba. Yeye anasema tukifanya hii ngoma na hii video na nani yangu, kwa hiyo baada ya hapo ataanza kupata wateja kutokana na jinsi ambavyo vichwa viwili vitakavyokutana na kufanya video. Unaelewa? Lakini bado sijafanya au sijaitumia hiyo advantage kufanya. Sababu najua nitafanya naye. Sawa, mimi nimekuelewa vizuri, lakini kwenye post ambayo ilileta kidogo kupishana mtazamo wa kifikra na Mwana Gangster, ilikuwa ni ushauri wako wewe kusema kwamba unadhani ni vizuri wasanii wanapokwenda kufanya tour zao nje wakawabeba producers wetu wa Bongo, kwa maana na wao waende kupata kitu ambacho kinafanyika kule nje. Mimi nina swali tofauti na watu wengi walipokimbia. Watu wengi wamekwenda kuangalia beef na vitu ambavyo sidhani kama vina sense. Lakini kwa upande wangu mimi nadhani kwa nini haukuwashauri producers wetu wangetembea kwanza Tanzania wakachukua ladha ambazo zipo hapa ndani kabla kwenda nje? Kwa sababu wakenda nje wanaweza kutuchukulia Umarekani wakauleta, alafu wakenda tena kuuza nje. Si changamoto hii? Okay, kwa kujibu swali lako ndugu yangu, ni kwa kwanza usijitengenezee mazingira mpaka ushauriwe. Hakuna mtu alinifuata akaniambia nianze kwenda Kenya na Uganda. Ni kichwa changu mwenyewe jinsi kinavyochemka. Okay. Umeelewa? Kwa hiyo sio mimi tena nianze kwenda kusema eti maproducer basi muanze kulipwa hela nyingi. Nyinyi mnafanya nini sasa? Kwa nini nyinyi maproducer msikae wenyewe mkaorganize au labda ushakaa imeshindikana? Kwa sababu ukikaza anaenda kwa mwingine anarekodi. Yaani wasanii sijui kama unanielewa hapo. Maana yangu ilikuwa kwa hiyo hata hilo swala la kuzunguka kwenda mikoani sio jukumu la AY kuambia maproducer eti waende wakakusanya ladha. Mimi ninachokifikiria na ninachokiona ndio jinsi dunia inapoelekea na share na watu. Ukiona akifai baki, lakini usije kulalamika mbele ya safari utakapokuacha wengine. Sawa, na ni nzuri, ila tukiangalia muziki ya wenzetu kama wa Nigeria na South Africa AY wamejikita sana kwenye muziki yao. Ngoja hapa subiri nikupe. Nakupa mfano moja miwili midogo sana. Sawa. Kuna maproducer wawili wakubwa sana ambao kabla hawajawa wakubwa na watu mkawatambua walikuja hapa Tanzania. Walikuja Tanzania, walikuja Uganda, na walikuja Kenya na kote nikutana nao. Nikianza na Jamaltins. Jamaltins ni producer, alikuwa ni producer ambaye ametengeneza Dumi, ametengeneza yani zile hits za mwanzo. Mazile maino hizi, unajua alikuwa ni pia ni keyboardist wa P Square. 2008 alikuja hapa. Hakuna mtu alikuwa anamjua Jamaltins.
zaidi ya mimi labda na watu West Africa wakati ule wakina Roy nani kwa nafahamu. Wakina King. Umeelewa? Baada ya hapo walipotoka hapa, yani angeendelea kubaki na Nigeria na angeamua kuzunguka na P Square. Kipi kingemfanya Jay Martin zawe mkubwa? Kuzunguka na P Square kwa maana ya katika career yake. Mimi nakuonyesha mifano ya wazi kabisa. Na P Square wanazunguka pia hata na waandishi wa habari wa TV na radio tofauti. Hata DJs wa tofauti. Ni kwa sababu hata wanavotoka kule wanavoondoka, yani mtu anayeshinda ndani na mtu anayetoka nje ya nyumba ni vitu viwili tofauti. Artist anayesafiri na artist ambaye amezoea kwenda Mwanza, Bukoba, si na wapi, hauwezi kuwafananisha hata siku moja. Ni kama unanielewa? Nakupa mfano wa pili. Tekno. Mara kwanza amekuja na Davido. Nani alikuwa anamjua? Na alikuja kama artist au alikuja kama producer? Alikuja kama producer. Tekno yuko wapi leo? Na ameamua yeye mwenyewe kuimba kwanza. Sintani. Of course. Naril anasafiri kila siku. Why Naril yuko unique? Kwa sababu anasafiri kama artist na anasafiri kama producer. Sasa yeye baki hapa na keyboard zake. Wao wanacholalamikia ni swala la kwamba wanaona kuna kila haja kwanza wasanii wakakubali kulipa. Wewe umefungua ofisi. Studio ndio ofisi yako. Kama studio ofisi yako, weka standard ya kazi yako. Hawafanyi. Kwa mfano, mbona mimi show zingine siendi? Sawa, nishakuelewa. Kwa mfano, ngoja tuende katika kuna vitu viko wazi. Na kuelewa AY, lakini katika mfano ambao unaona hii ilipi siendi. Sawa, na yeye mwenyewe ukiona record ya ilipi achana naye. Sawa, kwenye mfano ambao unakuhusu wewe na FA, mshawahi kukosana na mlishakupishana kauli na Amibi kutokana na kupay studio. Na ukazungumza kwamba nadhani pesa ambayo Amibi kaniwekea mimi ni nyingi sana. Sasa uone kama producers wengi kilio chao ni hicho na wanapotaka kufanya kazi na mimi wakati ule alivyosema kuwa ni 10 million per track. 10 million per track. So hiyo ilikuwa 2009. Yeah. Kwa hiyo ni milioni 100 track 10 ujue. Okay. Kwa 2009 nani angeza kulipa? Usingeweza. Kwa mimi nikasema siwezi, na yeye akasema hawezi kushuka zaidi hapo. Tukapishana. Kila mtu sio tukapishana actually. Yeye akasema hawezi kufanya kazi na sisi tukasema hawezi kufanya kazi na wewe. Si basi tumemaliza. Mbona baada ya hapo kwani tumerekodi kwake nani? Tumerekodi kwake tena kwa hela nani? Si tumeelewana baadaye bwana, sasa hivi tunafanyaje? Sasa hivi utaratibu wetu wa kazi ni ABCD. Na tangu nimetoa hii statement, maproducer wote wakubwa nao waamini ni wakubwa hapa Tanzania wamesupport statement yao. Na hata wengine nimewasikia juzi wakina Sijamoka, sijahata kukutana nao lakini wameelezea vizuri sana na wameongeza zaidi ya vile ambavyo mimi nilikuwa nimeelezea. Okay. Sasa nimekuelewa bro. Hebu tumsikilize Mona, maana Mona anasema yeye alidhani kama AY kwa jinsi ambavyo anavyokuheshimu alikuwa brother kanivunjia heshima. Kwa nini kasema maproducer kama kina Mona watabakia humu? Ni kwa sababu yeye alivyonijibu. Ngoja tumsikilize alafu nadhani tutapata kitu pia cha. Ukinijibu polite na mimi nitakupa jibu polite. Ukija kigumu na mimi nitakujibu kigumu. Simple like that. Tumsikilize Mona. Kitu ambacho mimi sijapenda kwenye comment yake ni kwamba kama amedisrespect hivi, hawezi kumzungumzia Mwana Gangster kama anazungumzia si producer gani huko wa vichochoroni wa Uswahilini huko, unajua? Wakati anajua Mwana Gangster ni producer mkubwa na sio yeye tu, jamii yenyewe nafahamu, kwa sababu mtu kama AY akisema anijui ni uongo. AY ashakuja studio kwangu mara kibao na asharekodi nyimbo. Nishamrekodi zaidi ya mara moja au mbili. Anaposema kwamba maproducer kama hawa wakina Mona sijui nani, it's like kama ana disrespect, unajua? Nimesema ungeni coach kwanza nilichosema. Yeye kwa mfano maproducer kama kina Mona Gangster watabaki hapa na tukienda mbali kidogo katika upeo wa sikiliza nikwambie. Tashida binadamu hawapendi kuambiwaga ukweli. Ukiambia wewe mvivu unajisikiaje? Kweli wewe ni mvivu nimekuona. Mbaya. Basi mimi ndo niko hivyo. Kwa the way upeo wake mimi nimejaribu kuwapa wazo lingine wasanii na maproducer. Especially upande msanii gani ameshaikuwa kuongea statement kuhusu maproducer. Wanavowatoa wanawasahau wanaenda zao. Maproducer anabakiwa na lalamika. Msanii gani alishakaa chini akawafikiria maslahi ya maproducer? Sidhani. Naona niambieni leo nani. Sasa mimi napoongea kwa nia njema kuhusu maproducer. Alafu moja kati ya 99 lazima ujiulize wewe mwenyewe. Nimekosea. Jiulize wewe mwenyewe umekosea. Kama maproducer wote wamesupport hilo swala.
Master J ka support ile swala. Wote wamesupport. Kwa sababu kwa upande wa Master J, in short, ni kwa Master J tuna discuss hivi vitu kila siku. Yeah, okay. Kila mara nakaga na Master. Alikuja hapa kwenye Planet Bongo siku moja akasema aliacha kufanya yeye mwenyewe alichoka. Kwa sababu alidhani pesa haitoshi. Kwa Master J binafsi anasema pesa haitoshi. Hiyo ni Master J. Kila mtu ana standard yake, bro. Kila mtu ana standard yake. Ingawa ni product hiyo ndio maana unakuta soda inayouzwa Mwenge kwenye kioski. Okay. Lori inaoshusha Mwenge. Si ndio hiyo soda ambayo Serena kusisamanga kutaja majina ya nani. Masaki. Lakini unanunua kwa shilingi ngapi? Zinatofautiana hata maji. Set your standard, bro. Hii ni business. Na mimi sifanyi kazi ya kanisa. Nimejaribu tu kufeel navyoona, yani naona kitu hichi mbona kinafanyika miaka mingi tangu 2008 na kifahamu kitu hichi. Yeah. Na hakuna mtu anakiongelea kwa kona ambao mimi naiongelea. Got you. Kuna vitu vingi. Kama sijui kwani kuna tatizo la watu kutolipwa. Unajua. Mimi nimeongelea kwenye kona exposure. Na kulipwa alafu utaenda wapi? Kwa maana kwamba ukitembea bure sio mkaa bure, bro. Mtu sijui nielezaje ili muweze kunielewa. Na nafanya hivi kwa sababu tu mimi nimeumbwa hivyo. Mimi napenda kushare watu kitu ambacho naona hichi hata kama kitanifaa mimi basi kikufaa wewe, lakini end of the day nasema hii ni legacy yangu nilikupatia. Kuna producer mmoja sitaki kutaja jina. Anasema Sheikh kumuomba msanii mmoja mkubwa tu kwamba akienda kwenye show zake za nje kule Afrika aende naye, lakini alimkatalia. Naweza kupatia mfano mmoja. Nilikutana na hata yeye mmoja aliongea nani anaitwa Askana Nairobi, lakini the way nilivyokuwa namintroduce Askana Tanzania tulisafiri wote na tulikuwa tuna lengo. Yaani tulikuwa tuko wote na kama tunafanya kazi wote Dar es Salaam. Na sina product naye. Umeelewa? Kwa hiyo ni jinsi ambavyo unaweza kujibrand. Unaweza kuwa unashinda Instagram, sijui Insta live hizo, unashinda Facebook, unashinda kwenda kwenye Google kujiangalia how to brand yourself. Kwa sababu lazima msanii akupush, hata wewe mwenyewe unaweza kujiongeza. Mimi kiukweli hata kama naangalia hizo Instagram sinaangalia wapi, lakini lazima nikae kabla kulala naingia Google najifunza kitu. Siwezi kulala bila kujifunza kitu, na wala sikubali mtu mpaka aje kuniambia. Napenda mimi nianze kuambia watu jinsi ya kufanya vitu. Hivi baada ya kufanya collab na Nyanshiski, soko la Kenya umelitaka kwa kiasi gani? Kenya. Yani imeongezeka vipi? Tukizungumzia iko imezunguka. Kila kitu kiko kwenye airwaves kabisa. Kiko kwenye promo ya hali ya juu. Yeah. Kwa sababu Kenya najua jinsi ya kuhandle flavor za Kenya. Unajua ukishajua Kenya flavor zake ni zingine. Uganda ni pagumu kuingia. Na unakuta wasanii wengi wa Kenya na Uganda ni wagumu kuiti. Yana wa Tanzania na Kenya ni vigumu sana kuiti Uganda kama mnafahamu hilo. Yeah. Ni kweli kabisa. Kwa sasa nini kifanyaga muziki lazima ni balance. Ni balance Tanzania, ni balance Kenya, ni balance Uganda. Umeona? Na Kenya mimi nimefanya kama ni shows nimefanya karibia kila kona ya Kenya. Uganda nimefanya kila kona ya Uganda. Unaona? So mwisho siku nilikuwa nimefanya Nyashi na naamini Nyashi ni artist ambaye ana uwezo mkubwa sana. Tangu zamani na amerudi ameonyesha uwezo wake ni mkubwa zaidi hata vile ambavyo aliondoka. Tofauti na wasanii wengi ambao wakiendaga abroad wakirudi wanakuaga viwango vyao vinapungua. Yeah. Nice. Na nimependa kitu kimoja. Watu wengi wamekuwa wakichukulia video yako Parizon kama mfano kwa sababu ile ilikuwa ni moja kati ya video ambazo zilikuwa zina uwekezaji mwanzo kutoka Tanzania, uwekezaji mkubwa kutoka East Africa, sawa? Na hakuna mtu aliniambia nenda South Africa. Na hakuna mtu alikwambia, mimi mwenyewe ndo niliamua. Siku hizi inaonekana lakini sasa hivi kila mtu anaenda wapi? South Africa. Unadhani hii inaweza kusaidia kuisukuma kazi hata kama audio ni mbaya? Hii ya kwenda tuwekeze kwenye kioo kizuri. No, lazima ufanye audio nzuri kiukweli. Kwa sababu kuna interviews zingine zisikiaga unakuja mtu East Africa umetoa video na audio. Lakini unakuta mtangazaji kama ameconcentrate usikia video yako kali. Yaani hapo jiulize mwenyewe. Mbona sipia video wakati niko redioni hapa bana? Hii kurekebisha radio wapi? Hii kumba yani kuna vitu tulizungumza na Mwana FA kwamba yani imefikia stage sasa hivi wakongwe mmekuwa kuna njia mnataka muwapeleke watu kwa kupitia kauli zenu sasa. Kabisa, lakini kwa sababu mimi nasikiliza interview kwa sikio lingine. Hata ninapoangalia vitu vingine na unajua hata jana nilikuwa naangalia matangazo fulani ya biashara na hata kwenye taarifa habari fulani. Kwa hiyo
hiyo kitu nimeangalia siku nyingi sana. Lakini jana ndo nikamwambia cousin wangu mmoja, nikamwambia unajua Tanzania wanaongea sana kwa mikono. Na hapo nakupa task tu moja. Nenda kaangalia matangazo ya biashara. Nilisema ukanunue kile product. Kwa hiyo nachosema yani okay, hii nimeweka tu nani. Lakini nachomaanisha kwa nikisikizaga interview nasikiza kwa sikio lingine tofauti. Umeona? Kwa hiyo naonaga jinsi ambavyo mtu anasema kwa hiyo video imetoka, nimeiona ile video kali, lakini unakuta mtangazaji pia ana concentrate kwenye video kuliko audio. Unaelewa? Kwa hiyo la msingi ni kwa lazima tuangalie audio, tusijisahau sana kwenye audio, kwa sababu watu wengi wanaamini kuwa ukifanya video kali na audio ikawa tu ya kawaida basi poa. Pesa ndefu kuliko zote ambazo mwahi kulipa kwenye audio ilikuwa ni shilingi ngapi? Kwenye audio? Yeah. Kwenye kwa producer? Na kwa producer kama 5 million. 5 million. Yeah. Ulimlipa nani? Nilimlipa ilikuwa nani? Moja, kwa sababu ilikuwa in dollars kama 5 million. Dre Beats mwenyewe nimemlipa hela nyingi pia. Okay. Yeah. Sawa, ina noma. Alafu kingine ni kuwa kuna kitu kimoja kuhusu producer ni kuwa mimi ndo naye kuuliza hata na real. Nataka nikupe shilingi ngapi? Unauza hii beat shilingi ngapi? Yeah. Umeelewa? Hii beat nauza shilingi fulani. Sasa nakupatia pesa yako. Na nasipendi kubagain kiukweli, kwa sababu mimi napenda kufanya biashara supermarket. Supermarket unavyoenda unaona soda 1500 unabagain? Hapana, unachukua tu. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe kwenye biashara ya show pia naambia jamani, biashara yangu ni supermarket. Kwa hiyo hata mimi nikienda kununua product ya mtu sipendi kubagain kiukweli, ili kusitokee maneno tena. Najiepusha sana na maneno, unajua. Kwa hiyo kuna hii ya kulipa au kuna project ambayo unaweza kufanya za tracks. Let's say kama mimi na Hami sasa hivi tunafanya project ambayo baada ya hiyo project kila mtu anapata mapato yake. Ambayo anaweza kupata zaidi hata ningemlipa cash. Yeah, hiyo inakuwa nzuri pia, lakini paka muaminiane sana. No, contract. Tunaenda pamoja, sisi marafiki. Lakini urafiki wetu sio ukiingia kwenye biashara. Swala la hela. Ndio unaelewa. Mimi nadhani Hami ni genius sana, kwa sababu anafika Hami kichwa. Anafika katika sehemu ambapo watu wengi anakuaga tofauti na baadhi ya maproducer pia, ni kwa sababu pia huaga ni msafiri. Exposure. Usafiri bana, mimi nikwambie kitu, asikudanganye mtu. Ukitoka nje ya Tanzania au ukitoka nje ya East Africa, lazima akili yako itachange. Haiwezekani kawaida. Amini usiamini. Conscious sana interview. Kwa kifupi tu, lakini upendo kuzungumza kwamba utoe kama ushauri, lakini wasanii ambao wanaendelea kurekodi bure, maana hayo malalamiko bado yanaendelea kutokea. Unawaambia kitu gani yani kiukweli? Sasa hii ni uamuzi wa producer kiukweli. Sio kwa sababu kuna artist ambaye ana uwezo wa kulipa studio time. Wakubwa tunasikia. Wakubwa. Sasa hii ni lawama producer mwenyewe. Sasa na wewe producer naye mrekodi bure artist mkubwa asije akakimbilia akasema sijui nimezulumiwa. Sasa huko ukibana wewe Mako umebana, anaenda kwa mwingine sasa. Sasa imagine mtu hata kama Mako. Wewe unanikutaga na Mako mdogo. Yeah. Ningeamua kurekodi bure sina rekodi. Mbona namlipa? Wewe nalipa, lazima nilipe. Yaani huwezi kukwepa. Sasa hii ni weakness yako wewe mwenyewe. Kama unamwona artist unaona kama namna gani nisipomrekodi bure basi atanikimbia nini. Lakini Mako anakuambia weka mzigo wangu, tunafanya kazi. Na tuna hang na hata kama kwa sababu hata unavyomlipa unalipa cash yote. Umeelewa? Hauna basi kesho tutaenda pamoja, nitatafuta hiyo hela mpaka itakapofika. Sasa no, yani ubaya yani tunavyoona yani katika mimi nazunguka studio tofauti ni kwamba hakuna huo umoja, kwamba Mako umekataa kumrekodi msanii bure, ataenda atolea mfano, lakini kwa Mr. Tita atarekodi mfano bure, ataenda kwa Shiriko atarekodi bure. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba huyu mwingine anaonekana afanye biashara, lakini mwingine anazidi kusikika ingaje hapati pesa. Mimi nadhani hilo swala la maproducer kwenye mambo ya payments inabidi mwafanyie wa interview. Nadhani wewe ni vizuri tukakuuliza. Mimi niko kwenye upande wa umepokea hela, umemrekodi mtu bure, hujamrekodi. Mimi mwisho wa siku ni kuwa utoke kwenye kile chumba. Sijui kama unanielewa. Tuzunguke no. Kwa watu wanaonisikiliza maproducer. Nia na madhumuni yangu ni utoke. Unajua producer shida yake, unaweza kaingia asubuhi ukatoka saa 7 usiku hadi saa 8 usiku. Au kalala hapo. Na uko na wiki nzima uko maeneo hayo, yani mazingira ni yale. Ukitoka sana mara moja mbili. Yeah. Mimi nachotaka ni utoke kwenye lile eneo, ule pipa, uende kukutane na raia wengine na maproducer wengine. Uende out usikilize flows za tunes jinsi zinavyopigwa.
kwa sababu unajua kuna wakati fulani hapa Tanzania kulikuwa kuna shida moja, kama umegundua hapa katikati nyuma kidogo hapa, sisi tulikuwa tuna maproducer wengi walikuwa wanalenga sana kupigwa radio, yani akipigwa radio ni tu basi, mwisho wa siku ikawa nyimbo za wapopo zenyewe ndo zinatawala kwenye maclubs. Sijui kama unaelewa. Unajua kuna aina nyingi ya jinsi ya kutengeneza wimbo. Kuna kutengeneza wimbo ambao ni wa asubuhi na jioni. Okay. Mimi nilivotoa Haru Wanambia Alone, nilikuwa sitaki upigwe mchana, hata sifanyi interview za mchana. Ni wimbo wa kumotivate, inspiration na kumotivate mtu asubuhi na jioni. Sijui kama watu wanaamini hivyo. Yaani watu wanafanyaga kazi hizo. Iko hivyo. Kuna wimbo wa club na kuna wimbo ambao una balance wewe ni club na radio. Kuna ma DJs wa radio na kuna ma DJs wa club. Unaelewa hapo? Kwa hiyo hivyo vitu vyote najifunza kwa sababu natembea najifunza, alafu ndo nakuja na share, ingawa ndio hivyo. Share mtu mwingine anakuambia sawa. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwa lengo langu ni producer watoke kwenye vile vyumba. Na wanatokaje? Wanatoka kwa sababu kuna watu wanawatengeneza wanakuwa wakubwa. Why wale watu watoke kila siku? Kwa mwaka hata mara 3 nashindwaje kutoka. Kama una artist mkubwa ambaye unafanya kazi. Ndio kulipi sasa wamekuja kurekodi kishikazi. Kwa hiyo wote unaofanya nao bure tu. Wako hivyo. Kwa unatumia umeme wako mfukoni na ulipi kabisa. Na anakwambia na kupromote. Sasa na promote hata kukusafirisha tu akusafirisha na promote hivi. Kagoma nako. Funga studio. More and more. Yani ndo ngoma ambayo kila msingi samani kukatiza, lakini mimi kiukweli nia yangu ni njema na nia yangu nione watoto tunakuwa. Yeah. Na ndio maana hata nikiwa na kisafiri nikienda sehemu yote na bebaga nyimbo bila kujali ya nani wala ya nani. Nazisambaza nikienda kwenye studio fulani, na hiyo kitu nilijifunza kutoka kwa Dibanje. Okay. Dibanje alivyokuja hapa kwa mara ya kwanza alikuwa amekuja na CDs kibao. Ya wasanii tofauti. Unajua nilijaribu kuangalia labda anatembea na za lebo yake tu. Nikaja kugundua hapana, anatembea na tracks ambazo ni hit songs za kule. Wow. Anakuja na Sprayed Sumu. Love. Umeelewa? Yeah. Kwa hata mimi kwenda Kenya, sijui kwenda wapi na ndaga na mwaga sumu tu kule. Na umeelewa? Yeah. Lengo na madhumuni ni kuwa nataka tukue at least na tuwe wengi. Zamani kwa unaenda sijui hata hizo MTV unajikuta uko peke yako backstage. Unakuta labda mimi nimeenda na msindikizwa na FA. Tunakuwa kweli, yeah. Lakini at least hivi tunaanza kuona watu na wengine wanaenda zaidi na zaidi. Umeelewa? Kwa lengo na madhumuni ni kuwa watu wakue, watoke. Wajifunze skills zingine. Show yako moja ya AY unalipo shilingi ngapi? Sasa mama. Okay. Niko private sana hiyo, sio? Hiyo ni confidential. Sasa hapa nikuulize wewe mshahara wako shilingi ngapi? I got you. Sawa, basi twende tukasikilize more alafu tusikilize vitu kadhaa alafu turudi tena hapa kwa ajili ya kuendelea na story nyingine. Maana ni ngoma ambayo nafahamu watu mtaani wanataka kuisikiliza. Sawa. Tuzetu. Mfanya kitu hapo alafu sisi tutageuka time si ndefu. Planet Bongo. East Africa Radio. Timbaland. Nilikuwa nasimulia hapa muda mfupi kidogo. Timbaland alienda Uingereza akawa amepewa Dizzo Rascal ampeleke kwenye mall. Timbaland alinunua CD F3. Za kila kona ya dunia. Na anasema anaenda kusikiliza track baada ya track. Sio kwa sababu anaenda kuiga zingine, but kuna kitu automatically unajua nachana mimi ni mkali, mimi na flow, sijui unajua zile. Yeah. Wakumbuke kuwa tunawafanyia kazi watu. Unajua kwa sababu kuna wakati unasikiliza tracks za rappers unaona kabisa ni kama anamwimbia rapper mwenzake, ingawa anaichukua nipeleka redioni kwa ajili ya watu. Sio kama unanielewa? Nakupata. Kama mtu anasema yani kuna maneno ambayo ni ya rapper kwa rapper. Nakupata. Lakini sio rapper kwa watu wengine. Shabiki anataka kusikia vitu ajifunze. Shabiki anataka kujisikia vitu vimliwaze. Mshabiki anataka vitu ambavyo vitammotivate kama ni asubuhi anaenda kazini au jioni amejaribu kutafuta riziki yake imeshindikana, sasa anarudi moyo umevunjika, anataka kumpatie nguvu. Kuna vitu kama hivyo. Umeelewa? Yeah. Na kingine ni kuwa napenda nishaandika hata kwenye Twitter siku moja. Nasema napenda kuona rappers wa A-list waongezeke zaidi.
Unajua, ninachosema hicho namaanisha kuwa ukiangalia, nilisemaga nilitweet kabisa na ikawa ni mjadala tukadiscuss. Na ni kwa roho safi, kwa sababu nataka watu wajiongeze pia. Ni kila mtu ana mawazo yake, mimi ni mawazo yangu, kwa sababu 2006 tangu Joe Makini awe ametoka 2006 hakuna rapa ambaye ni A list mwingine. Wengi wanakuwa B list au C list. Yani ni short kwa tangu 2006 hakuna rapa amekuwa mkubwa zaidi ya Joe. Sababu si wengine tulianza kutoka huko nyuma. Umeelewa? Baada nishakuelewa. Baada ya yani hakuna rapa ambaye aliingia 2008 amemzidi Joe. Kwa hiyo tunataka watu wengine watokee wawe wakubwa zaidi. Tuwe wengi. Ni kama watu wamesinzia kidogo. Kwani Roma ametoka lini? Roma ametoka 2008 hivi. 2008. Yeah. Hajafika kwenye A list. Lakini Joe unajua level aliyofika Joe, sinaelewa. No, tunaongea ukweli, si ndio? Roma anajitahidi sana pia. Kwa hiyo inatakiwa iwe watu wanaongeza bidii. Tuongeze bidii hata tukikaa wenyewe, sio kwenye radio tu, hata tukikaaga sisi wenyewe tukikaa artist, hata wengine wa kuimba. Kuna hata juzi nilikuwa nakaa na mwimbaji mmoja, hata tujazoeana, lakini nilionaga show yake fulani alikuwa na perform, kaona ameimba flat sehemu nyingi sana. Lakini unamwambia akikasirika sawa, lakini at least wewe umwambie kitu ambacho unaona ni kosa kwake, kuliko ukinyamaza unakuwa anaona anachokifanya ni sawa. Yeah. Kwa mfano mtu kama Roma, unadhani nini ambacho kinamfelisha hajafika katika A list? No. Cha msingi ni kuwa Roma ni rapper mzuri sana. Cha msingi hapa cha sasa hivi ni kuwa unajua, naonaga jinsi ambavyo eti rappers kusema Africa rappers unaanza AKA nani yule Casper, wakati hapa tuna vyuma kibao. Lakini hivyo vyuma ndio nilikuwa namwambia Tafidi siku moja kuwa hata kama najua yeye ni mkali kuliko AKA, lakini au hata kina Sakodi hapa tuna mwenyewe Sakodi mwenyewe tunaweza tukamalizana naye vizuri na zile style zake. Achana na hiyo, mimi nachoongelea mimi ni kuwa tunajua wewe ni mkali, na hata wewe mwenyewe unajijua mimi mkali kuliko AKA kuliko nani, lakini wale wamejimarket. Hamna mtu anayejua ukali wako. Sasa wewe umekaa tu huku Tanzania, mimi mkali, wewe unampendelea tu. Wanampendelea wapi? Kwa hiyo mtu kama kina Roma na wengine ambao unajua kabisa wana uwezo, tujimarket. Yeah. Kwa sababu soko linavyozidi kwenda linazidi kuwa kubwa. Waamuzi haya mambo sometimes hayatoki ndani ya nchi, yanatoka nje ya nchi. Watu wanaosema rapa mkali Afrika, yani Afrika nzima, anatoka Tanzania anayesema hivyo, au hilo jopo linatoka hata mtu mmoja Tanzania? Hapana. Ni watu wanakuta ni wa Nigeria na South Africa, kwa sababu wao ndio wamemiliki hiyo market yote hapo. Wanaenda na facts. Kwa hiyo sasa wale mpaka wakujue inabidi woje market. Uwe mkubwa, uwe mtu unashindana, uji market, jaribu kutafuta interviews nao, ufanye vitu, kuna vitu vingi sana vya kufanya. Bro, nadhani kwa sababu ndio maana hata mimi mwenyewe nilisema siku moja tangu 2009 mimi ndio nilikuwa rapper, nimetoka East Africa, nimeingia kwenye MTV as a rapper. Na kategoria yangu ilikuwa Jay-Z, Kanye West, MI. Hakuna rapper hapa ambaye ameingia kategori Afrika hapa na Jay-Z na Kanye na jina lako liwe humo ndani. Na ndio maana akasema hii 2017 kuacha hizi more and more, kuna makombola ukibonyeza hivi inaenda wenyewe lazima tukibonyeza hivi inaenda. Karibu Dea ana swali kwa AY. Nataka 2017 nione rappers wanasimama kwenye majukwaa makubwa na uwezo tunao. Na yes. Wewe mimi na swali kwako. Mimi naitwa DJ Dea. Wewe unakujua jamaa vipi? Sasa ngombe nataka kutoa kidogo kwenye mambo ya muziki. Mimi nafahamu wewe unashabikia Barcelona, japokuwa hapa Tanzania sifahamu timu gani. So nilikuwa nataka unitajie first 11 na Barcelona, wake naona unavaaga sana jezi za Barcelona. Wengine sio sana. Mimi kuna mtu mmoja alishaniuliza, kwa hiyo Messi akiama Barcelona nayo na ngamba, mimi nashangilia Barcelona zamani kulikuwa wakina, unajua kina Zlatan wote walikuwa Barcelona. Yaani hapo umeniacha, mtanikaribisha baadaye. Wakina Ronaldinho walikuwa Barcelona. Kweli. Wakina Ronaldo de Lima walikuwa kweli. Umeelewa? Kwa hiyo wakina Eto'o na nani. Kwa hiyo mimi ni Barcelona, hawaingii watoke, lakini 11 first 11 unamjua Messi. No. Messi, Neymar, wakina Mascherano. Wakati ule walikuwa nani yule anaitwa? Tinaanza pale kati au wapi? No, tulia basi mzee kwanza. Jamaa amenichanganya, nilikuwa akili yangu ilikuwa kwenye kumotivate watu kwenye muziki na wewe sikiliza. Wewe timu gani kwanza?
mimi Kwa sababu hapa kusema Barcelona wenzako watu wa Manchester na Arsenal sijui watu wangesikia tu Barcelona wanataka kujificha chini ya meza. Jamani, mimi ni mshabiki, mimi sio mchezaji, msiogope. Mimi Barcelona wenzako. Mimi nafuatilia sana kwenye page kwa Insta, huwa anavaa sana jezi za Barcelona. So unajua kabisa. Hata kikosi cha Barcelona. Na napenda Barcelona tangu nikiwa darasa la 5 nakumbuka. Wakati tuko Dodoma enzi hizo tukatengeneza uwanja nyumbani na timu yetu tukaiorganize ikawa inaitwa Barcelona hivyo hivyo. Kenda same tunawafunga watoto huko, tukishawafunga wao wanatufuza na mbwa. Sawa. Sawa, turudi kwenye muziki ili tumalize hapa, tuendelee na vitu vingine brother. Mwaka huu mnahitaji rappers wabadilike na kampeni kubwa ilianza. Rappers wajiongeze zaidi. Na tangu mwaka jana kama ulivyosema mwishoni nimejaribu kwa motivate na bado tunaendelea kufanya na uhakika tutafanya maajabu mwaka huu. Nice. Asante sana. Kabisa, lakini mwisho wa siku ni kuacha kipaji chako ni lazima ujue kujipackage. Naposema kujipackage maana yake ni how to brand yourself. Uwe ni producer, uwe ni mwimbaji, uwe ni rapper. Ni lazima ujue kujipackage. Swali moja la mwisho. Unadhani uzito ulikuwa wapi kwa watu wako wa karibu kama kina Mwana FA kuamini kwenda kuwekeza kwenye video miaka yote mpaka tunamwona FA anakwenda mwaka jana mwaka juzi South Africa? Nini kilikuwa kizito kwao? No, ni kwa sababu labda mimi nilianza kutoka kabla yao. Hicho cha kwanza. Cha pili ni uamuzi wa mtu binafsi, kwa sababu hata FA anasemaga mimi nataka kuwekeza zaidi, yani East Africa hapa. Yeye anataka kuwekeza zaidi East Africa. Kwa hiyo kuna kila mtu ana malengo yake katika muziki. Umeelewa? Kwa hiyo kwenye swala la videos ni mimi pia ni mmoja wapo mtu ambaye nimemotivate sana kufanya hiyo kitu. Na matokeo nayaona. Kweli. Unaona kwenye kioo hivyo kweli. Kama wajuzi. Kama kanywa maji tanki ngapi? Bwana brother, asante sana. Tuna mengi ya kuzungumza nadhani mwaka huu, na kwa sababu bumper to bumper lazima nirudi mapema sana. Kweli, itabidi tuje tumalizie. Lakini short ni kwa more ndio hiyo video hapo, ndo tunajaribu kuangalia sehemu gani ya kushoot, lakini mwisho wa siku ni kwa video lazima tuweke video moja wazimu sana. Ya kiutu uzima. Yani ya wazimu kabisa.